ATN News. Ni afueni ya umiliki wa ardhi kaunti ya Makueni baada ya zaidi ya hatimiliki 500 kutolewa kwa umma eneo hilo, zikiwa juhudi za ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti. Hatua hiyo inawapa wawekezaji nafasi nzuri ya kuwekeza kaunti hiyo na pia kusaidia taasisi mbalimbali za umma kuepukana na utata wa umiliki wa mashamba ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara eneo hilo. Steven Zioka alihudhuria hafla hiyo na kutendalia taarifa ifuatayo. Baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali wakiwemo wale wanaoongoza makanisa wakielezea umuhimu wa kupata hadhi miliki za ardhi ili kuwasaidia katika masuala mbalimbali ikiwemo kupata mikopo ya kujiendeleza. Importance of these papers or documents is to enable the church first of all to have the ownership that they can also begin some projects which can enable the Christians to be empowered economically. Kutoka huo mwaka wa 1996 tulianza kuingia kwa maofisi tukitafuta, lakini hatukufanikiwa. Tulikuwa tunaambiwa tungoje, tuende Nairobi, tuende hapa na pale, lakini hatukuweza kupata mpaka kwa sasa. Gavana Mutula Kilonzo Junior ambaye aliongoza zoezi hili akiutaja mpango huo wa utoaji wa hadhi miliki kama nguzo muhimu ya kusaidia kupunguza mizozo ya ardhi ya kila uchao. Tumefanya hivyo kwa sababu kumekuwa na utata. Utata umezidi katika eneo mbalimbali za kaunti ya Makueni. Nimeshuhudia visa kadhaa wa kadhaa ambazo wananchi wamekatazwa huduma ama maji kwa sababu tangi ya maji ama bwawa la maji limejengwa katika shamba lao na watu wengine wamekataa na jambo hilo. Kwa hivyo jukumu letu kwanza ni kuhakikisha kwamba sehemu hizo ambazo zimetengwa za mpango ya maendeleo ya aina yoyote kwanza zipate vyeti vya kumiliki ardhi. Inaleta wageni wananunua plots hapa nje ya ATC across the road juu imeanza kupanuka, na ikiwa ni wanafunzi watakuwa wengi, watakuwa wanalala kwa hizo hostels. Ekari 100 ambazo ziko katika eneo la kwa kadhoka ambazo hazikujulikana zilikuwa shamba ya serikali, sasa tuna milki ya shamba hizo. Na sasa tukiambia wawekezaji wakuje Makueni tuwapatie mashamba ama tusikizane waanze kufanya mpango ya maendeleo kama industry, sasa tuko na uhakika. Vile gavana Kilonzo Junior akifafanua mchakato mzima na muda na gharama ya kupata hadhi miliki utashughulikiwa na serikali yake pamoja na kusaidia kusuluhisha baadhi ya kesi kuhusu urithi wa mashamba kupitia mawakili wa kujitolea. Tutauliza mawakili waungane pamoja ili wasiwalipishe hawa watu wazee ambao wanataka kubadilisha, na ni kitu rahisi ambacho tunaweza kufanya kwa sababu wakati wa SGR tulisaidiana na serikali kuu na mahakama kufanyia watu succession. Kesi kama bwawa la Thwakedam, kesi ambazo zimebakia ni 7 peke yake kwa sababu tuliweza kusaidia watu wakafanya hizo succession. Na wengine ambao wazazi wao walipeana maploti ya kanisa, lakini unakuta warithi wa hiyo familia wakati mwingine wanasongesha mipaka na wanabakishia kanisa sehemu kidogo. Gavana Mutula amesema serikali ya kaunti itazuru kila kona ya Makueni kuhakikisha wananchi wanapata haki yao ya kumiliki mashamba na pia kupata hamasisho kuhusiana na umiliki wa mashamba, na kuahidi kulinda taasisi za umma ambazo zinatishiwa kuvamiwa kwa kukosa vyeti vya umiliki wa ardhi. Steven Zioka, KTN News, Makueni. Tusalie kwenye masuala yanayofungamana.